Kwa hiyo hata upande wa MCS hivyo hivyo. Upande wa gavana, upande wa women rep na senator yote imeingia kwa chungwa. Sasa naona wale wengine wanaenda kusema oh nguvu ya ODM inaanza kudidimia pwani. Inaonekana adui na penya penya anaingia ndani na kadhalika. Wale ni watu ambao ukimwalika nyumbani kwako ameingia ndani ya nyumbani kwako anaongea na wewe namna hii lakini ananongoneza macho kwa bibi yako. Anataka kuchukua bibi yako aende naye. Anakuja lakini haji na madhumuni mazuri. Sisi tunataka kuona kama chama chetu cha ODM imekuwa na nguvu. Maneno vile unavyojua tuko kwa mseto ya azimio. Azimio coalition. Lakini coalition is as strong as the constituent members of the coalition are strong. Kwa hivyo kama ODM iko na nguvu, Wiper ina nguvu, Jubilee ina nguvu, DAP ina nguvu, KANU ina nguvu, ndio azimio inakuwa na nguvu. Kwa hivyo wana Wiper wakifanya mpango ya kuona ya kwamba Wiper iko na nguvu, hiyo ni mzuri kwa azimio. Hata wana Jubilee na kadhalika. Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama azimio imesimama imara. Na ODM paka isimame imara. Ndio sababu mimi nakuja kuongea na nyinyi hapa Mombasa. Mwaka huu tutasafisha chama Kenya mzima. Kuanzia mashinani mpaka huko juu. Mpaka hapa juu kuna pale ambapo sisi tutawachi. Ili chama iwe na nguvu zaidi. Mimi ningependa kuona kama wanachama wetu wanapendana. Wanafanya kazi pamoja. Washini mambo ya kusengenyana. Hiyo inaleta chuki ya juu. Iko katika katiba yetu. Hii ni katiba mpya. Katiba mpya inasema kwamba there are two distinct levels of government. The national government and the county government. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo yuko ndani ya katiba. Kwa sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu sio tie sasa ame defect ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says I'm going to work with the national government does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha. The governor had to work with the national government. Kwa nini? Katiba imepatia serikali ya juu jukumu ya kutoza ushuru na kuchanga pesa ambayo inaenda kwenye hazina ya serikali. Pesa kisangia ndani ya hazina hiyo, kuna taratibu ya kutoa hiyo pesa. Hiyo inafanywa na bunge. Bunge ndiye inatoa pesa na kupatia serikali kuu na vile vile serikali ya county. Na formula iko ndani ya katiba.